Maombi ni nini? Au wengine wanaita sala, prayer. Prayer ni nini? Na unapoomba, unamuomba nani? Na wewe ni nani? Ni nani anakujibu maombi? Sasa nataka tuanze mtiririko wa hili somo, na nitafundisha kwa kadri ya elimu yangu na yale ambayo yamedhihirika kwangu na kwa watu wengine ambao wanafahamu kanuni hizi za maombi. Nianze kwa kukutambulisha wewe ni nani au mimi ni nani, ili nitakapokuwa nafundisha uweze kuoanisha. Wewe sio mwili. Wewe una mwili. Kama wewe sio mwili, wewe ni nani? Wewe ni ulimwengu. You are the universe. Wewe kama ulimwengu unayaishi haya maisha ya ulimwengu wa 3D katika maumbo mbalimbali. Unaishi maisha ya kama wewe kama mimi Chris, kama wewe Shaban, kama wewe Robert, kama wewe Mwajuma na kadhalika. Lakini wewe sio huo mwili. Ukisema anwani, yani unaponitaja mimi ukanitaja mimi Chris, umenitaja mimi katika mwili. Lakini mimi ni ulimwengu, mimi ni universe. Hiyo idea ya kwanza naomba iweke vizuri kwenye mawazo yako. Twende kwenye idea ya pili. Ni nani mmiliki wa kila kitu? Universe. Ulimwengu ndio unaomiliki kila kitu. Yaani milki ya ulimwengu yote ni ya ulimwengu. Yaani kila kilichomo ndani ya ulimwengu. Ngoja ni squeeze kidogo. Dunia na vyote vilivyomo ndani yake ni mali ya ulimwengu. Kwa hiyo unapoomba, unamuomba nani? Unauomba ulimwengu. Universe ndio unayoiomba. Nani anajibu maombi? Universe. Universe ndio inajibu maombi. Universe ni nani? Universe ni wewe. Somo linataka kuwa gumu, lakini twende taratibu, utaelewa. Kwa kuna mambo mawili au matatu nimeongea hapa. La kwanza, wewe sio mwili, wewe ni ulimwengu. La pili, mmiliki wa kila kitu hapa unachokiona katika macho yako ni ulimwengu. Kwa hiyo maombi unayatuma kwa ulimwengu, aka maombi unayatuma kwako, na unadhihirisha vitu wewe, una manifest wewe. Yaani wewe ndio unajijibu maombi yako. Make sense? No? Yes? Twende pamoja. Somo likiwa gumu tutaingia live. Mtaniambia kwenye comment section twende live au tusiende live. Na bahati nzuri hiki kinachofundisha wewe mwenyewe utakapokifanyia kazi kitathibitika. Twende sehemu ya pili. Sasa ili nijiombe maombi yenye majibu, ni lazima tena nielewe kitu kingine. Kitu cha pili ambacho ni kikubwa sana. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni nishati. Nishati hii
imejiorganize katika nishati mbalimbali zenye nishati zenye level mbalimbali na zinajieleza katika hali ya mitetemo ama tunaita vibration. Kwa hiyo na mitetemo inapimwa kwa kitu kinaitwa, sijui neno lake la Kiswahili, kinaitwa frequency. Kama ninaongea unaisikia sauti yangu. Sauti yangu napoongea inatoa mitetemo. Mitetemo inapokelewa na vifaa vyetu vya mawasiliano, inasafiri kama electromagnetic waves, inaenda kwa mpokeaji ambaye pia ni kifaa. Kile kifaa, ili wewe uweze kunisikia, kinatoa mitetemo yenye frequency nilizotoa mimi. Make sense? Tuendelee. Kwa hiyo unanisikia kwa sababu natoa, kifaa unachokitumia kinatoa mitetemo yenye frequency kama ninazoongea mimi. Same vibration. Sasa kila kitu kina vibration, kina mitetemo yake. Zamani wakati tunasoma physics, tulisoma kitu kinaitwa resonance. Tukasoma case study moja kwamba nadhani kuna wanajeshi nchi moja walikuwa wanapiga gwaride karibu na daraja. Vile vishindo vyao vikatoa mitetemo sawa na mitetemo ya lile daraja. Daraja likabomoka. Haikubomoka kwa sababu ya uzito, hapana. Vibration, mitetemo ililingana. Kwa hiyo kila kitu kina mitetemo yake. Kuna mitetemo ya aina mbalimbali, ya ukubwa mbalimbali. Kitu unachokitaka chochote kina mitetemo. Ili ukipate kitu hicho, ni lazima wewe mitetemo unayoitoa ya kukihitaji, kukitaka hicho, kukidhihirisha hicho kitu, ilingane na mitetemo ya hicho kitu. Hivyo ndivyo unavyoweza kupata kitu chochote. Sasa, kwa kuwa maombi ni uhitaji wa kudhihirisha kitu fulani, basi maombi yako unayoyatoa inabidi uyatoe, uyape nishati inayolingana na nishati ya kitu unachohitaji. Unatengenezaje hiyo nishati? Hiyo ni part 3 ya hili somo. Unaitengeneza kwa kutumia tafakari. Nisikilize. Neno la Kiingereza natumia neno imagination. Imagination au tafakari ni nyenzo inayotengeneza nishati fulani ya kitu unachokitafakari. Hapa nilipo nikitafakari mwanamke, kwa mfano, ngoja nitolee mfano. Nikamtafakari mwanamke wa namna fulani ambaye mimi ndo pengine ndio anayenivutia. Nikamtafakari, nikamfantasize. Halafu on top of that, yani nikaanza kabisa kumuona, yani huyu ndio wa kwangu. Kabla hata sijawahi kumuona huyo mtu wala hata simjui. Nimetafakari, nimetengeneza mwenyewe. Believe me, nina pasenti kubwa sana ya kukutana na mwanamke wa aina hiyo, akawa single and ready to mingle, akawa available kwa ajili yangu mimi.
nishati niliyoipa, nimetune hizo frequency zangu mitetemo kwa aina hiyo ya kitu ninachohitaji. Tuweke pembeni hilo la mwanamke, hiyo ni changamsha kijiwe. Nikitafakari chochote ninachokitafakari, ninachokiimagine, nikakipa nishati yangu, ninakimanifest, ninakipata. Kwa hiyo kuzungumza Mungu, Yesu nipe mwanamke nini, Yesu nipe mume nini, ni makelele yale, sio maombi. Ndio maana wanaoombaga hivyo wanaomba hata miaka 10, 20, muda unaenda wanapiga mark time tu, kwa sababu yale sio maombi. Halo, hili somo ni refu sana. Sasa hivi zimeshapita kama dakika 10 hivi. Ngoja nimalizie kwa hii part ya video hii, lakini ni somo naweza kufundisha hata mwaka mzima, na atakayelielewa ataona matokeo. Wanaolijua hili somo wanapata matokeo. Secret Society, Freemason, nguvu yao kubwa ipo kwenye hili somo ninalofundisha. Kitu cha pili, kabla sijaenda kwenye kitu cha pili, naomba nitoe tena mfano. Kati ya watu wawili wenye redio, suppose una redio ile ya kutune kwamba nataka nishike labda okay, ni mshabiki wa Alikiba, unataka kutune Crown FM. Let's say Crown FM hapa Dar ipo kwenye frequency za 90.0 MHz FM. Wote mna redio, nyie watu wawili, ambazo zipo kwenye factory reset ya frequency ya labda 76.1 MHz. Kitakachotokea, kama unataka kupata hiyo uishike hiyo Crown FM, utaset pale mawimbi yako yawe 90.1, itashika. What if mwingine akaenda kanisani kuomba, nataka redio yangu ishike Crown, ishike, anayo pale, lakini anaenda kuomba, au nyumba yoyote ya ibada, redio yangu ishike Crown FM jamani, ishike Yesu, ukafunga ukaomba ukafunga ukasali, lakini hautuni redio yako Crown FM. Kati ya nyewe wawili nani anapata matokeo? Aliyetune au wewe uliyeenda kuomba redio yako ipate Crown FM? Ina make sense? Kama hai make sense, hebu rudi mtaani kwako. Kuna jamaa mpagani, yani hajui kanisa, hajui msikiti nini, mambo yake yanaenda hivi yamenyoka, yanatiririka. Mwingine anaomba sana, mambo hayaendi. Ina make sense? Kama hai make sense, tunaendelea. Utaelewa mbeleni, kwa sababu wewe mwenyewe utajaribu hiki kitu ninachokwambia. Hili somo ni refu mno. Sasa kuna pati ya pili nitaielezea kwamba pamoja na imaginations zetu zote, wakati mwingine tunapataga vitu vinaharibika. Je, hicho ni nini? Stay tuned for the next episode. Cheers.